Katika maeneo mengi nchini pamoja na uhaba wa maji, mkulima mmoja katika kaunti ya Migori anatarajia kuvuna mazao mengi ya mtama na maua kwenye shamba lake la ekari 10. Peter Chacha Mwita kutoka kijiji cha Kendege Kuri ya Magharibi anatumia maji kutoka mto Migori kunyunyizia mazao kwenye shamba lake na anatarajia mavuno tele. Anasema kuwa wakulima wa Migori wana uwezo wa kupanda hata nyakati za kiangazi kwani kuna maji mengi kwenye mto Migori na ziwa Victoria. Kishirikiana na Migori County tukijaribu tuone tukuporesha mambo ya kilimo ili tuweze kusaidia wakulima wengine. Kilimo nimekianza hiki, tumeanza kulima sorghum na tumeanza kulima sunflower. Wakati tumeanza kulima bila maji na tukaweza kumwagilia sorghum maji, tukaweza kumwagilia sunflower maji kwa sababu tuko na maji ya kutosha. River Migori ni mto haikauki. Maji yako ya kutosha na tukaweza kuyatumia vizuri. Sorghum tunaweza kuvuna sorghum ya kutosha. Tunaweza kuvuna sunflower ya kutosha kwa yale maji tuliweza kunyunyusia. Katika upande wa kilimo tumefaidika sana na ukulima. Mnavyoona kama hapa venye inanawiri sana. Japo tumepata shida ya kiangazi, lakini tumetumia kunyunyizia maji kupitia kwa mto Migori, ambapo tumenyunyizia chakula yetu imependeza sana. Hata unavyoona imenawiri sana. Hivyo ninaomba kutoa wito kwa wale watu wako na maji karibu mito mikubwa mikubwa. Sisi tuko na bahari kaunti ya Migori, tuko na mito kubwa kubwa. Waweza kutumia maji ya Migori ili zile mito kubwa kubwa ili tuweza kusaidia watu upande wa mboga, upande wa chakula. Tutanyunyusia maji. Kama ningetoa wito kwa zile mashamba ziko wazi kama upande kwa colleges, mahali kuna zile serikali imetenga mashamba za kilimo ili wakulima waweze kulima, tuweze kulima pale ili tuweze kufundishia watu hapo ili vitu ziweze kusaidia wakulima. Kuna wale wakulima wadogo. Kwingineko, serikali iko tayari kushirikiana na sekta binafsi ili